Bismillahirrahmanirrahim. Karibu sana mtazamaji wa channel ya Skills Learning Network Excellence Knowledge. Karibu sana. Kama kwanza unatembelea channel hii, tafadhali ni kuombe uweze kusubscribe na tuzidi kuwa pamoja hapa. Kwa siku ya leo nipo katika kipindi cha practical chemistry practicals. Kwa hiyo ni kuombe uweze kusubscribe, uweze kuwa nami hapa mwanzo hadi mwisho, lakini hatimaye uweze kutoa maoni mazuri kuhusu kile ambacho ninaenda kufundisha. Leo moja kwa moja nitazungumza na wewe ambaye unayeenda kuandaa mtihani wa chemistry practicals, hasa katika swali la titration practical. Inawezekana ni advance au ni O level question, yote yanahusika. Zidi kunifuatilia mwanzo hadi mwisho, uzidi kunisikiliza uweze kujifunza kitu bora na kitu muhimu kitakachokufanya uweze pia kuwa bora na uweze kuteki precaution au tahadhari wakati una seti mtihani wa swali hili. Kwa majina naitwa D.Maguru, nadili katika physics, chemistry na biology. Kwa hiyo kama una chochote cha kuuliza kuhusu chemistry na biology, tafadhali ni kuombe uniandikie kupitia comment. Lakini kama unataka kuwasiliana nami, nenda katika description ya somo hili au ya video hii, utakuta namba yangu ambayo ni ya WhatsApp, au unaweza ukapiga moja kwa moja kuweza kuwasiliana nami. Leo katika kipindi hiki nitazungumzia matumizi ya burette, namna ya kuseti. Nitatoa ushauri ambao utazidi kukuboresha na utakuwa una faida kubwa kwa wewe unayeandaa mtihani, lakini pia kwa wanafunzi ambao wanaenda kufanya mtihani. Matumizi ya burette, matumizi ya pipette. Tunafahamu kwamba tuna aina tofauti za burette, tuna aina tofauti pia za pipette in terms of measurement. Burette zinafanana lakini pipette zinatofautiana. Kuna pipette ya 25 ml na kuna pipette ya 20 ml, kwa maana 20 ml. Hizo ni pipette. Lakini katika matumizi ya burette tuna aina mbili za burette kwa katika vituo vyetu, katika shule zetu ambazo tunazihudumia. Kuna stopcock burette, burette with stopcock, ambayo ina stopcock moja kwa moja kama unavyoitazama hii ambayo niko nayo hapa. Lakini kuna burette nyingine ina rubber tube with stop ambayo iko fixed. Unakuwa unaachia na kubana ili uweze kuruhusu ile solution iweze kushuka katika conical flask wakati unafanya titration. Sasa kikubwa ambacho nataka ni kushauri na ni bora uweze kukiapply kuanzia ulipopata ushauri huu, ni kwamba wakati una seti mtihani, zingatia uwepo wa burette, uwepo wa pipettes. Na kushauri kwamba wakati unaenda kuandaa mtihani, kama una target ya kutumia burette za namna hii ambazo zina rubber tube, jitahidi kwanza uzifanyie uchunguzi kuhusu measurement, kwa sababu inawezekana rubber tube ya burette hii ni fupi, lakini pia rubber tube ya burette nyingine ni ndefu kuliko mojawapo. Kwa hiyo ikiwa ndefu, maana yake itazidisha kipimo, lakini ikiwa fupi pia itapunguza volume ambayo inahitajika katika titration. Lakini pia inawezekana pia kama nilivyosema, zinaweza zikatofautiana. Lakini pia kuna kuwa na hii glass tube. Glass tube inawezekana ikawa imeingia sana katika rubber tube. Kwa mfano hii kuna kuwa na glass tube, inawezekana ikawa imeingia ndani ya tube ikapunguza ule ujazo. Kwa hiyo lazima uwe umezifanyia calibration nzuri, umeangalia measurement yake kwamba je, hii burette inafanana na burette nyingine ambazo niko nazo. Hiyo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili ambalo ni muhimu wakati una seti mtihani ni kwamba zingatia namna ya kuwapa burette wanafunzi wako. Uwape burette ambazo zinafanana ili uweze kuepusha ile differences katika volume ambayo
inahitajika katika ending point for the reaction. Mimi kiukweli nikwambie kwamba wakati na set mtihani kwa experience kubwa, cha kwanza nilinunua burette za namna hii, lakini nikawa na burette za namna hii. Actually burette ambazo ni very fine katika masuala ya titration ni burette ambazo zina hii ambayo ni stopcock. Kwa hiyo lakini pia na hizi ni bora ikiwa umezifanyia standardization, umeziweka vizuri, umezifanyia calibration zile tube zake na zimekaa vizuri, hazina shida katika masuala ya titration. Kwa hiyo wakati una set mtihani kasa wa practical katika swala la titration, zingatia kuwapa aina moja ya burette, kwa sababu ukistandardize kwa burette ya namna hii alafu mwanafunzi ukampa burette ya namna hii, actually hawawezi kufanana katika in terms of volume. Kutakuwa na utofauti mkubwa kati ya huyu na hii burette, au kati ya hii burette na hii burette. Hiyo ni katika matumizi ya burette. Lakini wakati unachagua burette ya namna hii, tizama kwamba je, haijapasuka katika ile tip yake, ile burette tip haijapasuka, na kama imepasuka basi hiyo siweka katika hesabu. Kama unaweza kufanya order nyingine kulingana na uwepo pesa, unaweza kaagiza nyingine, lakini kama hauna uwezo wa kuagiza nyingine, basi punguza ile idadi ya setting ya mtihani, wengine wasubiri ili mradi waweze kufanya katika session nyingine, waweze kupata majibu exactly. Lakini pia katika matumizi ya rubber tube, ikiwa rubber tube pia zinatofautiana, zitengeneze vizuri ziweze kuwa zinafanana. Vile vile katika matumizi ya pipette, ukistandardize kwa pipette ya 25, jitahidi wanafunzi wote uwape burette wape pipette ya 25 au 25 mils. Na hapo kasa katika titration wanafunzi wataweza kufanya vizuri na wataweza kupata maswali yao kwa uzuri na kwa solution au calculations ambazo ziko standard, wataweza kupata vizuri calculations zao katika swali la titration. Lakini pia wataweza kuperform vizuri, lakini pia wakiperform vizuri, wewe unajisikia faraja kubwa na wewe utahisi umewapa kitu bora sana. Kwa hiyo hiki ni kitu ambacho nitaka nizungumze na wewe kwamba zingatia kuwapa burette ambazo zinafanana katika vipimo. Kama kuna breakage ya yoyote katika burette, usichanganye, iweke pembeni, wape burette ambazo ni standard, hazina breakage, zinazofanana katika vipimo. Lakini vile vile katika matumizi ya pipette, kama umewapa pipette, kama umestandardize burette ya 25, wape burette pipette ya 25. Lakini kama umestandardize kwa pipette ya 20, wape wote pipette ya 20 ili waweze kufanana majibu. Na imani kwamba ukistandardize kwa pipette ya 25 na ukaja kutumia pipette ya 20 mils, kuna utofauti katika standardization. Hicho ni kitu ambacho unabidi ukizingatie kuanzia leo na uweze kufanyia kazi. Kama kuna njia nyingine, tafadhali ni kuombe unaweza kuniandikia comment, ukaniomba ushauri au ukanipa ushauri, kwa sababu mimi najifunza na mimi nakufundisha, tunaweza kuwa bora pia ukinifundisha na mimi nakufundisha. Hiyo ni katika chemistry. Lakini pia fursa nyingine ambayo nataka nikupe kwa siku ya leo, wewe ambaye unafundisha practicals, ni kitabu kizuri ambacho ni bora kwa wanafunzi, kitabu cha biology practicals. Kitabu cha biology practicals, mwanafunzi akikipata, kwanza atapata wepesi wa kusoma practicals, atapata maswali na majibu ya practicals, ataona namna ya kusoma practicals, atakifanya ni notes book ya practicals zote. Kuna topic zote ambazo zinaendana na format ya sasa hivi ya practicals. Kwa hiyo kufikia sasa, mwanafunzi wa kidato cha 4 anapaswa kupata kitabu hiki, na ni gharama nafuu, affordable kabisa. Utanipigia, chukua namba yangu kupitia description, tunaweza kuwasiliana na utaweza kupata kitabu hiki
popote pale ambapo utakapokuwa tunawasiliana. Kwa hiyo hii ni kitu ambacho nitaka nizungumze na wewe kuhusu matumizi ya Burette, lakini pia usisahau kuchukua kitabu cha Biology Practicals. Lakini ukitaka pia pamphlet nzuri ambalo ni bora kwa mwanafunzi wa kidato cha 4, itamuelekeza namna kufanya practicals, namna kusolve practicals, ni pamphlet bora lenye maswali na majibu, or solve the experiment one question by one, na ataweza kulitumia kuperform vizuri. Ukitaka kupata maelezo zaidi juu ya pamphlet hiyo, kuna video ambayo imetangulia, utaisearch, utaona chemistry practical pamphlet. Nadhani tuishie hapa na kushukuru sana. Ukiyazingatia haya, itakuwa ni njia ya kuweza kuwasaidia wanafunzi ambao wanakutegemea. Shukrani sana katika siku ya leo, nikushirikishe uweze kusubscribe na uweze kucomment, na siku nyingine na wakati mwingine.